kama play football. Anaficha mali sasa Prince Dube. Prince Dube ka close. SG anakuambia mimi ni mlinzi. Sifanyi mzaha. Luis Jose Mixon. Passing zuri sasa kwa Luis Jose Mixon. Umiliki wa kandanda asilimia 56.41. Luis Jose Mixon. Oh yes! Up kai footing. Perfect na poteza mdathiri yakia. A pass. Muda boy. Anamwekia Chiro Bray. Prince Dube. Anatafuta nafasi ya chia pasi ile sasa. Edinaldo. Edinaldo! No way! Asalala! Bao maridadi sana! Bao la lifu nyingine kabisa! Inafungwa na hili! Nado! Akiachia mkwaju mmoja ambao Aisha Manula! Amebaki amekodoa macho! Amebaki anacha kufanya! Wana lifu wa scoreboard! Bao la kigairi! Bao la kumtoa mtu! Shimoni kule akachungulia kiasi. Duniani kuna nini? Watambia duniani kutamu kama ice cream. Tazama namna ilivyotokea hapa. Pasi ya kutoka kwa Prince Pumelele Dube. Akaachia ukwaju ule. Ida kaisabu 1-2. What a strike. Aishi kifo kitamkuta pale. Ujengezi bora kabisa wabao na Idi Selemani Nado. Na yeye anaanzia pale pale alipoishia kama ilivyokuwa kwa Medi Kagere. Akitokea upande wa kulia, anauweka katika mguu wake wa kushoto, anaachia mkwaju gaishi anaenda ameukosa. Aliwafunga akiwa na Mbeya City, anamfunga tena Manula akiwa na Simba, akiwa na Azam. Anafikisha bao lake la 4 msimu huu. Ana level scoreboard. Mashabiki wa Chamazi shangwe linarudi. Azam wanataka kukataa unyonge. Tuone dakika zilizobaki. Ni nini kitatokea? Mabadiliko makubwa ambayo yamefanywa kwa kipindi cha pili yanaonekana kuwanufaisha na Idi Selemani Nado. Kwa hiyo alinufaika kwa namna moja ama nyingine. Beni anasema hapana. Amepita pasi nzuri sasa ile. Idi Selemani Nado weka cross ndani. Ayub Ruben Lienga anasema Simba sharubu ziko wapi? Anazivuta kibabe kabisa. Idi Nado goli moja, pasi moja ya goli. Azam wanapindua meza kibabe, wanapindua score sheet wakiweka mambo moja kwa mawili. Ayub Ruben Lienga anasema Simba tulieni hivyo hivyo. Tose, tose. Lazima tuwafanya kitu. Tazama kosa limeanzia hapa. Simba wakiwa mezubaa. Simba wakiwa melewa. Pasi mpenyezo. Ida kaisabu. What a look. What a pass. Nice striking. Nice finishing. Ice cream chuchu. Chuma winguni. Kazi nzuri ya kijana yaya Zaid kwa Idi Selemani Nado. Idi Selemani Nado upande wa kulia anamuuliza maswali magumu. Mohamed Hussein na anashindwa kuyajibu. Ameweka 50-50 ball ambayo ilimkuta Ayubu Rianga akaiweka kwenye kamba. Na Azam wanapindua meza na kukaa kukamatia uongozi wa mchezo. Idi Selemani anatokea upande wa kulia. Ayubu Lianga anatokea upande wa kushoto. Wote ni wing kwa Azam FC. Ayubu Lianga anafunga bao lake la 5 msimu huu akiwa na waajiri wake wapya. Kumbuka akiwa Coastal Union. Zaji wengi wanaocheza ligi ya Zambia wamejaa Tanzania sasa. Chama Bernard Morrison sasa. Anapambana Morrison bado. Anamwekea Zimbo Junior. Anama Zimbo weka ndani kule. Bado Simba wanachukua mali ile. Luis Jose Mixon akajaribu kuweka pembeni. Zimbo Junior mtakaenda akampindua. Akajaribu wako wapi? Ikatoka nje. Vita ni vita mura. Mixon wa